matokeo na kuyatumia matokeo kwa bahati sisi kama serikali tunahusika katika awamu um, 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 zote tatu na kwa hivyo dhamira ya kuja ni kuja kukubrief kuhusu kama waziri kur wizara yako na watendaji eh, kwamba tumefikia hatua gani katika maandalizi na nini wajibu wetu katika hatua nyingine zilizofikia kamisa wa sensa ya watu na makaazi zanziba balozi Mohamed haji hamza ameeleza maandalizi ya sensa yanaendelea vyema na kufikia hatua ambayo kwa upande mwingine yataelekeza kutambua uhakika wa matumizi ya rasilimali na rasilimali watu uhakika wa matumizi ya vifaa vitavyotumika pamoja na kurekebisha kasoro zilizojitokeza kwenye sensa ya majaribio kabla ya siku ya kuhesabiwa akizungumza na waziri wa maji nishati na madini zanzibar mwheshimiwa suleiman masudi makame huko ofisini kwa waziri huyo maisara mjini unguja ikiwa ni mwendelezo wa ziara zake za kukutana na viongozi wa ngazi za juu kwa lengo la kuwatambulisha namna ya matayarisho na utekelezaji wa zoezi la sensa ambalo linatarajiwa kufanyika mnamo mwezi August mwaka 2022 lakini vile vile tumesha full mahitaji ya kimataifa ya kufanya sensa majaribio mwaka mmoja kabla ya kabla sensa tulifanya mwezi wa tisa sasa hivi tumeshapata matokeo ya sensa majaribio kwa hiyo tunayatumia kwa sababu yale matokeo yale inakuwa ni sababu yake kubwa ni ku test instrument zetu. tuna instrument zetu tunaangalia dodoso zetu kama masuala yanakidhi yana yanakidhi yana muda yanakidhi target inaweza yana kujibiwa tunaangalia mahitaji vifaa vyetu tunaangalia zote tunaangalia muda tunaangalia transport tunaangalia vyote eh. tunaviangalia kwa pamoja ili sasa itapofika katika kipindi cha mwaka mmoja kama kuna makosa mnarekebisha yale mleo mdo, mdo kwa sababu majaribio ni sensa hasa lakini inafanywa katika eneo maeneo madogo tu bahati nzuri kwa upande wa zanzibar zetu zimekwenda vizuri na ya zile changamoto za kitaalamu tunazitatua tuna hata tanzania lakini Zanzibar mara hii ambayo aliyopita kukua tuna changamoto e changamoto na bahati nzuri haya majaribio tumeyafanya katika baadhi ya le maeneo ambayo katika sensa iliyopita tulikuwa kwa hivyo alhamdulillah vizuri kwa hivyo nayo tuna tunatumia tunatumia haya unatumia finding kwa ajili ya kufanya marekebisho katika mazungumzo hayo waziri suleiman amesema kuja kwa zoezi la sensa ni faraja kwa serikali amesema kwa kutumia takwimu zitazopatikana ndipo serikali itaweza kujua wapi pa kuanzia kuhusu kupeleka huduma stahiki kwa wananchi kulingana na idadi ya watu waliopo nchini amesema kulikubali zoezi la sensa na kukubali kuhesabiwa kwa kutumia fursa ya kuwaelimisha watu ni jambo la msingi kwani nchi yoyote haiwezi kuishi bila kupanga na anayesihi jamii kuondokana na dhana potofu juu ya sensa kwani sensa ni zoezi la kawaida na halifungamani na jambo lolote kuja kwa sensa kwetu utakua ni faraja kubwa kwa sababu saa skuwa na data za kuanzia wapi tunapeleka huduma zetu ni nikuahidi kwamba kwa, kwa, kwa kushirikiana na wenzangu hawa ambao baadhi wapo wengine kama ulivyosema taasisi nyingine hazipo leo ingawa kuanzia sasa mimi kama waziri pale ambapo nitakuwa nakutana na media basi moja ya slogani yangu itakuwa ni, ni hii na na sababu hu umekuja kunikumbosha lakini na sababu ili nipeleke huduma stahiki pahala basi lazima nijue nawapelekea watu wangapi hatah zangu makadirio yangu kwa, fulani na kama asema, kwa mfano eneo la maji. naweza wambwezau watu wangapi kwa kutumia kisima chenye uwezogani kama nina kisima kimoja kwa watu ao ntoshi iongeze na maeneo mengine kama hayo tuna huduma za, za mafuta kama ulivyosema tunakoelekea tunaelekea kwenye investment kubwa kwa hiyo nikijua mahitaji ya watu plus hiyo najua nijipange nijipange vipi ili kuweza kusafu hiyo sensa ya mwezi August mwaka 2022 ni ya sita kufanyika nchini tanzania ambapo sensa zilizotangulia zilifanyika katika miaka 19671978 na 2012. mpenzi mtizamaji wa ocgs channel ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali zanzibar usisahau kusubsribe kulike kushare pamoja na kucomment